Mara nyingi sisi tunapoishi katika huu ulimwengu tunakuwa na maisha yanayoitwa maisha baada ya Ramadhani. Ikawa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuondoka, ikawa sisi sasa ndio wakati wa kuziangalia tabia zetu. Mwezi wa Ramadhani ambao ulikuwa ni daktari katika maisha yetu ukawa umeshaondoka, ukatuata sisi katika hali gani? Je, Ramadhani imekuwa tayari kwenye hali ya kuwa bado unasimama usiku kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi zako? Bado unakuwa na tabia ya kulisha maskini? Bado unakuwa na tabia ya utu, wema na ihsani katika jamii? Unawatembelea wagonjwa, mayatima, madhuafa? Unakuwa na mkono wa kupenda kuwaongoza wenzako, kuwalisha wenzako, kuwaongoza wenzako? Unakuwa na hatua za kwenda misikitini kusali kwa jamaa? Unaamsha familia yako kuswali swala za usiku? Mnasoma Qur'an kwa pamoja, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mkaishi vizuri? Ama je, baada ya daktari huyu Ramadhani kuondoka, siku ile ya Ramadhani inaondoka, ikawa kama wewe tabia zako uliziweka pending, umezihifadhi mahali kama vazi la shati, ukaenda kazivaa tena tabia zako, ukaanza tena kusengenya, ukaanza tena kusema watu, ukaanza tena kuona fitna, ukaanza tena kuona tabia ama akhlaq ambazo hazipendezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wangapi walijihifadhi kuvuta masigara, kutumia uraibu katika mwezi wa Ramadhani? Lakini mwezi ulipoondoka, mbio mbio mtu pengine siku ya kwanza ya Idi akakimbilia kwenye maasia, ikawa Ramadhani kwake yeye haina natija aina yote. Hebu Muislamu mwenzangu, jihisabie katika mambo yako 10 ambayo ni maovu uliokuwa ukiyafanya kila siku, hii Ramadhani ilipoondoka ni mangapi umeweza kujitenga nayo? Iko wewe ni mwenye kusengenya, je, sasa hivi umejihifadhi? Iko wewe ni mwenye fitanisha, sasa hivi uko hali gani? Iko wewe ni mwenye kudhulumu, sasa hivi uko hali gani? Bin Adam, siku zote tuilee nafsi yetu, tuilee nafsi yetu katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapendelea. Ifanye nafsi yako, moyo wako utulie, uwe ni moyo ule ambao utakapokuja siku ya kiyama uwe ni moyo wenye amani, moyo wenye uliotulia, moyo ambao hautakuwa na mabaiko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema nini? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahi biqalbin salim. Siku ambayo mali na watoto hayatokufalia kitu ila yule ambaye atakuja na moyo wa amani. Na moyo wa amani ni upi? Ni ule moyo uliotumia, uliotulia katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, unapokuwa na tabia ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kila saa, kuleta adhkar, kumsabih, kumnyenyekea, ima unatembea, ima unafanya jogging, ima uko kazini, ima umepumzika, ukawa una tabia kila saa ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimi wako ukawa kwa maji maji, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala hukutaja wewe mbele ya viumbe wema, Mwenyezi Mungu akasema inni uhibbu fulan, mimi nampenda fulani, fa uhibbuhu, nanyi mpendani. Viumbe vya mbinguni vikakupenda wewe, na hatimaye viumbe vya ardhini vikakupenda. Tuzililie radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni wanadamu kila mwaka kwa mwezi mmoja kwa mwaka tukawa ni watiifu, miezi 11 tukawa tuna maasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna garantii ndugu zangu, kama Ramadhani nyingine ikija tutakuwa hai. Ni wangapi wangapi ambao Ramadhani iliyopita hatukuwa nao? Ni wangapi wangapi katika familia zako wametangulia mbele ya haki? Ye, Ramadhani kile ikija, ni wangapi katika familia zetu huwa hawapo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni waja ambao maisha yetu baada ya Ramadhani yawe ni maisha ya urahimu katika jamii. Tuongozane katika njia njema. Mwenzako akipotea muongoze, mtoto fulani akipotea muombee dua. Ishi vizuri na mkeo, ishi vizuri na mumeo, ishi vizuri katika jamii. Ipende Qur'an al-Majid, soma hadithi za Mtume, na daiman jikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mema, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongoza katika njia iliyonyoka. Ya Rabbi, sisi ni waja wako dhaifu, na wewe ni Mola wetu latifu, tuongoze kwa njia ambayo wewe utaridhika nayo ya satar. Hatuna pa kuweka unyonge na udhaifu wetu
illa kwako wewe ya Rahman. Usipotusamehe na kutughufiria sisi waja wako, hakika tutakuwa kwenye hasara. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa jazakumullahu khairan. Shukran.